Your Excellency, Dr. William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, Your Excellency, Rigathi Gachagua, Vice President, the Most Honorable Musalia Mudavadi, Your Excellency, the Governor of Busia, Honorable Members of Parliament, Cabinet Ministers, and all government officials and the members of the public. Hamujambo wote. Hamujambo tena. Leo ni siku ya furaha ya kualika rais kuja Busia na natembelea maeneo mbalimbali kwa mradi ya maendeleo. Alituagiza maendeleo na tunaona akizunguka, akitenda. So yangu haitakuwa mengi, naunga mkono wale ambao wameongea kabla sijaongea, na kwa sababu ya wakati nitamalizia speech yangu hapo na nitakaribisha watu wote ambao wamekuja Busia, mkaribie, na sisi haja yetu ni kusikiza bwana rais. Sio kumwambia bwana rais ako na program yake, mimi najua tayari ako na program ya kuleta hapa Busia, na mimi niko tayari kuisikiza na kuipokea. Bwana rais, karibu na delegation yako, Busia ni yako. God bless us. Aya, asante sana. Aya, asante sana waheshimiwa wote ambao wamezungumza. Mheshimiwa Rais, kuna mambo mawili matatu.